Yesu asifiwe. Amen. Asante kwa ajili ya wakati huu ya kwamba tumempa Mungu chakula chake na amefurahi na sasa ni wakati wa kusikia neno ili tukatoke hapa kama tumejaziriwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnisaidie kwa makofi kumkaribisha mtumishi wa Mungu anapokaribia katika madhabahu na ili utumegea mkate wetu wa siku ya leo. Karibu. Amen. Kabla ndete neno. Haleluya. Baba tunakushukuru tunakuabudu Bwana. Asanti kwa sababu ya wakati huu. Tunaenda Bwana kuketi chini ya miguu ya mtumishi wako ili Bwana tusikie kutoka kwako. Naomba Jehova mfalme wa ajabu unitumie kadri umependao katika jina la Yesu. As we listen to the word of God, Lord, I pray the blessings of God shall release it.
katika jina la Yesu. Tupe Bwana rehema, tufungue masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho ili tuweze kusikia na kuiona kuona katika jina la Yesu. Asanti baba yangu, asanti mfalme wa ajabu. Nateka nyara kila mawazo na ileta kanisani, naitoa katika manyumbani, naitoa katika mambo mangumu ambayo watu wako wamepitia, ili Bwana wa rehema na iconnect na wewe mawazo yao, na iconnect na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante mfalme wa ajabu. Unapowabariki mfalme, may also bless your servant in Jesus name. Shout amen. Amen. Tupigie Yesu makofi. Amen, amen. Thank you so much, praise and worship. Amen. Tuweze kuketi. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Nina shukuru sana kwa sababu ya chochote ambayo imefanyika siku ya leo. Yote ni kwa shukrani kwa utukufu wa Bwana. Praise the name of the Lord. Sitataka kukawia kwa sababu nina continuation ya mafunzo ya last Sunday. Wale ambayo wanaweza kumbuka last Sunday, tulikuwa tuna ona theme yetu, ilikuwa inasema coming out of captivity. Amen. Na tukaona yale ambaye ni nini the symptoms ya captivity. Tuliona hiyo. Na tukaona wakati wa zamani wa Biblia ni nini ambaye the captives walikuwa wanapitia katika mambo magani. Praise the name of the Lord. Nitauliza kwamba hata takapomaliza zisiondolewa kwa runinga juu the topic and the quotes ambaye nitakuwa nikisema, so that kama utaweza kuandika na unaandika utapewa kama another 10-20 minutes tukinapomaliza, unapoketi chini utaliandika vizuri. Sio ni mzuri? Praise the name of the Lord. The last one, tuliona ya kwamba the symptoms of captivity. Sindiyo tulimalizia? Symptoms of captivity. Kaona one is premature death within the family, peculiar sicknesses in families, sexual perversion, poverty na depression na anger, then stable marriages in families, inabilities to live a holy life. Na nitaongeza ingine mbili so that niende to the sources of captivity. Ingine mbili, number six, ni backsliding tendencies. Watu kubackslide. Ukiona familia yenu inakuwa inaokokaga, baadaye baada muda mrefu muda fupi wanarudi nyuma, wanaokoka tena, they backslide. That backsliding tendencies ni kusema ya kwamba is part of the symptoms ya captivity. Bwana asifiwe. So backsliding tendencies, sio tumeshika? Ukiona familia yenu inapenda Mungu sana, inaokoka, lakini baada wakati mfulani ina backslide. Unaona wa kwanza alifanya hivyo, yani they have a history. Hiyo ni symptoms moja ya kuwa katika matekani. Amen. And you need to come out of it. Praise the name of the Lord. And the last one in symptoms of captivity ni persistent sinning, which defies prayer and fasting. Persistent sinning. Yani unakuwa unafanya dhambi kila wakati. Ukitaka mambo makumi ambayo umefanya, tisa ni dhambi. Amen. Persistent sinning, which defiles prayer and fasting. Bwana asifiwe sana. I'll give you a chance to write that one down. Na wale ambaye pengine huku wako last Sunday, you can check on us in the YouTube, the Rose Victory Church. You get part one of coming out of captivity. On Facebook, the Rose Victory Church, utapata the coming out of captivity.
so that tuendelee pamoja. Praise the name of the Lord. So, persistent sinning which defies prayer and fasting. Na kwa sababu hili kanisa limependa maombi ya kufunga na kuomba. Kuomba na kufunga. Unakuta ya kwamba pengine unapenda kuomba. Lakini dhambi nayo zinakupenda. Amen. Dhambi zinakupenda. Kwa sababu you are in that captivity. Hauweziweza kuomba masaa fulani. Hauweziweza kufunga na kuomba. I remember those days when I was just green in salvation. Nilifunzo kuomba na kufunga na jianzitu sana. Lakini nilikuwa kuna mara mingi nilikuwa nikitoka town kuelekea bahari nilikuwa naishi Subukia. Na saa hizo tumefunga pengine 40 days. Jaa imenishika nikifika kwa petrol station kuweka mafuta. Ninaenda kama ninaona watu wakula mandazi naenda naitisha mandazi. Baada ya kumaliza kula nakumbuka nilikuwa nafunga. Napiga duru. But praise the name of the Lord. But God delivered me from that. Hata nikawa ya kwamba karibu ningekuwa na shida kwa sababu any time I'm eating ninastuka kwa sababu sijui wakati ninafunga, sijui wakati ninaomba. May the Lord help us. Amen. Persistent sinning which defiles prayer and fasting. I don't know whether I was sinning, lakini sinimwambia ukweli. Amen. Na nilikuwa nikitubu, nilikuwa karibu napiga nduru. Baada na siwezi kumbuka kama unakula, unakumbuka wakati umemaliza. Amen. Now, today I want to talk about sources of captivity. Sources of captivity. Yani, sources ni chanzo. Yes, si ni chanzo. Sources of captivity. Chanzo cha umateka. Number one, sources of captivity, number one is keeping accursed things or gifts. Keeping accursed things or gifts in your home or in your land. Keeping accursed things or gifts. It brings people under captivity. Praise the name of the Lord. Kuweka vitu ambaye zimelaaniwa katika nyumba yako ama katika shamba yako. I'll give an example. Remember, in the book of Joshua, chapter number 7, and verses 1. Joshua, chapter number 7, and verses 1. Inasema hivi. But the Israelites acted unfaithfully in regard to the devoted things. Achan, son of Kami, the son of Zimri, the son of Zerah, of the tribe of Judah, took some of them. So the Lord's anger burned against Israel. Unajua ni wakati ambapo wana wa Israeli waliambiwa na Mungu. Joshua kalazimishwa kaambiwa kwamba utakapoenda Jericho, kitu ya kwanza, hebu turudi nyuma kidogo, chapter 6 of Joshua, chapter 6 and verses 17. Bahari ambapo Mungu aliwani. Na kwa sababu umeandika keeping accursed things, so let's go to the Bible, let's read the one on the name. The Bible says, the city and all that is in it are to be devoted to the Lord. Only Rahab, the prostitute, and all who are with her in her house shall be spared because she hid the spies we sent. Just hold on there. The city and all that is in it are to be devoted to the Lord. Did you get that one? Yani hiyo city, mji,
ambaye ni wa Jericho na vitu zote ambaye ziko ndani yake. Hii ilikuwa ni ngombe, silver and gold ambaye ziko ndani yake. They are to be devoted to the Lord. Kwa sababu Biblia usema ya kwamba anything ambaye ni ya kwanza ni ya Mungu. Sindio? Mzario wa kwanza ni wa Mungu. Bwana asifiwe. And that's why we give a tithe. Amen. Sasa Mungu alikuwa amesema kwamba because this is the first city ya kunyakua, hii yote itakuwa devoted kwa Mungu. Amen. Did you get that revelation? Sasa verses number 18 inasema, but keep away from the devoted things. Yani musiguze, uondoke zile vitu ambaye ni devoted, so that you will not bring about your own destruction by taking any of them. Otherwise you will make the camp of Israel liable to destruction and bring trouble on it. So, walikuwa amekuwa warned. God had warned them ya kwamba wasiweke kitu yoyote ambaye ni devoted, ambaye imekuwa dedicated kwa mapepo ya watu ya Jericho. Amen. Bwana asifiwe sana. Waiharibu. Lakini yale watakaye nyakua, itakuwa devoted kwa Mungu. Amen. Lakini mmoja wao, verses 19, tusome verses 19. Verses 19 inasema hivi, all the silver and gold and the articles of bronze and iron are sacred to the Lord and must go into his treasure. Yani vitu ambaye zilikuwa ni dhamana, zile devoted to the idols, zilikuwa ziharibiwe. Did you get this one? But those ones that they are silvers, articles of bronze and iron and silver and gold, hizo they are sacred. The same thing tumesema kwamba zile vitu tumededicate hapa ni za Mungu. Amen. Sasa hizo zilikuwa sacred to God. Hallelujah. Kuna mambo mawili hapa. Kuna the city of Jericho ilikuwa iharibiwe kwa sababu, I mean, inyakuliwe. Na yale ambayo itakaonekana pale, it belongs to whom? To God. Amen. And you know, ni vizuri kujifunza, even for us, when we take the tithe at home and eat it, we are sinning. The Bible says in Leviticus, you can write down Leviticus 27 and verses 30. Leviticus 27 verses 30. Yakwamba, a tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belongs to the Lord. Atina niyanani? It is holy to the Lord. So, when you eat a tithe, are you getting me? Utakaa kama wana wa Israeli vile walivyo ficha silver and gold na vitu zingine kama michipi zikaibiwa na one of the officers. But nesikia anaitwa nani? Anaitwa nani? Akan. Bwana asifiwe. Sikuwa hapo sana. Lakini ni vizuri nimepitia. So don't eat the tithe. The tithe does not belong to you. It's holy before God. Na ukisoma hapo chini kido inasema, and na unapo ikula, ebrudi tena pale Leviticus 27, that. Unapo ikula, that one, you must repay. Kula that one. If a man redeems any of his tithe, he must add a fifth of the value of it. A fifth of the value, nikisema ni 20%. Amen. Unapo kula tithe, this is also coming out of captivity. Hallelujah. Unaweza kuwa umekuwa katika captivity ya poverty. And poverty
inaretago na kutokuwa honest with your time. Amen. Praise the name of the Lord. Na utakapo ikula, you add 20%. A fifth of the value of it, ni kusema 20% of it, utaongeza. Kwa hivyo kileta 10% ulikuwa umekula last week, ni kusema ya kwamba, bwana asifiwe sana. Una deni ya Mungu ya 20% of it. Hallelujah. I was not there, but it is still coming out of ways of sources of captivity. Amen. Bwana asifiwe. Hata kama siku hapo, ni mzuri uelewa hivyo. So, God had already warned them, the Israelites, before to keep away from the devoted things. Kwa hivyo, tumerudi katika Joshua. Mungu alikuwa amewarn wao, amewawarn ya kwamba chochote ambaye mtatoa pale, iwe ni silver, gold and whatever, ni ya Mungu. Na chochote ambaye ni dedicated to the idols, ni hiyo lazima iende to destruction. Don't keep it. And then, nimesema, one of the sources of captivity ni kuweka vitu zimeraaniwa katika nyumba yako. Do you know? I'm not very sure, but I think in Psalms 125, verses 3, whereby the Bible says, just try Psalms 125, verses 3. Yes, it is the one. The scepter of the wicked will not remain over the land allotted to the righteous. For them, the righteous might use their hands to do evil. The scepter, fimbo la udhalimu. Amen. Usiwachirie fimbo la udhalimu likae katika shamba yako. Amen. Praise the name of the Lord. This is one of the captivity one of the sources of captivity ambaye sisi tunajiingisha bila kujua. Unaweza kuwa, let me tell you, one time somebody came into this church during the Tuesday fellowship and they had come from far. Na ilikuwa ya kwamba mtoto wao alikuwa na paga, akienda shule anaanguka. Bwana asifiwe. Akifika tu mlango wa shule anaanguka na nazirai. Mara anasema ya kwamba ameona mtu akija kumchukua. Kijana ambaye alikuwa kama standard 5 hivi. So I don't know how they came to that to us. Wakaja hapa. Tulipokuwa tunaongea, tukaomba, then akatoka. Kufika kwa gari, akaangukia kwa gari. Akarujishwa kwa ofisi kama ameanguka, kama amezirahi. Amen. Tukamuombea tena akawa mzuri. Then I asked God, ni nini ambayo inaweza kuwa shida na huyu mtoto? God did not answer me that day. They went, and then before too long, within a week, God answered to me. Akanilazimisha niende kwao na nibali. I had to go there. When I went there, then I prayed for that family. When I was praying, nikaona kofia ya jeshi ama ya askari imevaliwa na mzee. I did not know what it meant. Bwana asifiwe. I'm talking about kuweka things which are accursed. Accursed ni vitu zimeraaniwa. Amen. So, nikawauliza hawa, mnajua askari yoyote hapana? Kuna kofia ya askari hiko hapa? Wakaniambia kuna kofia askari, lakini kuna kofia ya grad uguka wapiri. Yani, sasa sijui ni uguka wapiri. Baba ya huyo kijana ni uguka yake. So huyo ni uguka mara ya pili. He's the third generation. Amen. Great grandparent. Great grandfather. Ati aliwacha na tunaweka kama sovereignia ya kumkumbuka na inakuwa kwa bedroom. Nikasema iretwe. So when it came, my hands started shaking.
Nikajua hapa hii kitu ina mama. I asked for fire. Ukaichoma. Tulipo ichoma, hiyo kijana, it is now more than 3 years or 1 year. Almost 3 years now. Sasa ni kijana mzuri. Because of keeping accursed things in the house. Hallelujah. Sasa hiyo naambia ni ya kanisa yenu. Ilikuwa ya kanisa hii. Amen. Praise the name of the Lord. So, don't allow anything that is cursed kuweko katika nyumba yako. Unajua kuna hadithi ambayo watu peana ya kwamba ati mtu aliuzio nyumba na akaambia kwamba msumari ndio ajauzio. Simrasikia hadithi kana yeye kama hizo. I don't know whether it is true or not, but it's a good illustration ya kuonyeshana ya kwamba ukiuzio nyumba, take it all, the whole of it. Kizio shamba, take the whole of it. Take mamlaka ya kuchukua hiyo chochote that you have. Amen. And na ukaibidhi kwa mikononi za Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo, wakati Akan aliiba vitu zingine, akaenda akaficha mbele kwa tenti yake. Akazichimbia shimo pahali. Biblia inasema, walipokuwa naenda, the next city ilikuwa the city of Ai. Na Biblia inasema, wakati Joshua alitumana watu waka explore hiyo city, walikuja na ripoti wakasema, this city sio kubwa, hata usitume askari wengi, tuma tu kama watu askari 2,000 ama 3,000. Amen. Na kwa sababu hii tutaimaliza asubuhi. But when they went there, because of keeping their cursed things in their territory. Amen. So these which are devoted to the idols. Biblia inasema walikufa watu maskari 36 ambayo hawakuwa na hatia. You can imagine. Hallelujah. Weka katika mji wako anything that is a curse. Anything that is devoted to the devil, to the idols. Amen. Hallelujah. Italete maafa katika nyumba. Italete mambo machafu katika nyumba. That is one of the sources of captivity. Praise the name of the Lord. Number two, ni idolatry practices. Kuomba misanamu. Amen. Idolatry practices. Hii ni kama kusema ya kwamba nyumba ambaye hayamini Mungu wa ukweli. Idolatry practices, yes. And these are like witchcraft, shedding blood. I repeat again. Idolatry ni kama witchcraft, you know, witchcraft. Wanaabudu miungu. Sini ukweli. Shedding blood. Hata riots. Najua riots. Bado ina shed blood. Even accidents and abortions. I repeat again. Witchcraft, shedding blood, riots, accidents and abortions. Hii yote inamaanisha kwamba ni wanaabudu miungu. Na Biblia inasema katika Deuteronomy chapter 18 and verses number 10 down to 14. Deuteronomy chapter number 18 verses 10 down to 14. Inasema hivi. Let no one among you, let no one be found among you who sacrifices his sons or daughter in the fire, who practices divination or sorcery, interprets omens and engages in witchcraft. Sizo zote ziko pale. Deuteronomy chapter 18 verses 10. Kusiwe moja wenu ambaye ana practice and a sacrifice the son or daughter kwa moto. Unajua wale watu ambayo the Gentiles walikuwa na wanaasha moto
Wanaambia mtu ruka. Unaruka moto. Amen. It has been warned. Hallelujah. It is one of verses 12-11. All cast spells on who is a medium or special spiritist or who consults the dead. Verses 12. Anyone who does these things is detestable to the Lord. And because of the detestable practices, the Lord your God will drive out those nations before you. Kwa sababu ya wale ambao walikuwa na God was driving them out to repress the Israelites, walikuwa na practice hizo mambo. So, ujui ya kwamba pengine pahali huko, Mungu ali drive out the former community ambayo ilikuwa pale, so that ali praise we pale, ili uweze kumtumikia Mungu pale. Amen. Anyone who does these things is detestable to the Lord. And because of these detestable practices, the Lord your God will drive out those nations before you. Verses 13 and 14. You must be blameless before the Lord your God. So, sources of captivity. Ni kusema ya kwamba, lazima uwe blameless before God. Na mara mingi tunajikuta, tunaingia katika mambo mengine mamani machafu, bila kusujudia, ama bila kujua. Praise the name of the Lord. Kama sasa hiyo kijana nimewaambia, baba yake na mama yake, hawakujua ya kwamba kuweka vitu ambayo imeraaniwa. They were not there. Wakati the great grandfather alikuwa atujui ni nini alikuwa amefanya. But I want to tell you, ingefanya huyo mtoto apagae, akue mad. Amen. Verses 14 asema, the nation will dispossess. The nation you will dispossess, listen to those who practice sorcery or divination. But as for you, the Lord your God has not permitted you to do so. Yani, pahali ambapo uko, na tuko katika area hii. I told you the other time that when I was coming here in this area, God prepared me. Yakoma, there are many diviners in this area. There are many people who are diviners and witchcraft and many evil things in this area. But God alitulete hapa kwa sababu ya mambo moja, kupigana na hayo mapepo. And I know we are making it. I know we are possessing the Behor and Barnabas for Jesus. Praise the name of the Lord. Mimi najua kwamba hata kama pengine wengine hawajaitwa hayo, makanisa zingine hawajaitwa hayo, we are the rapture church. And I believe out of righteousness we shall be there. Praise the name of the Lord. So do not practice idolatry, worship idolatry. Shedding blood or using the blood. In Leviticus 19 and verses 26-32, you can write it there down. Leviticus 19:26-32. Inasema, do not eat meat with the blood still in it. Amen. Are you there? And then verses Leviticus 19:26-27. Do not cut the hair at the side of your head or clip off the edges of your beard. Endele. Do not cut your bodies or the dead or put tattoos, marks on yourself. I'm the Lord your God. Hallelujah. Utaenda kujisomea hapo pengine. Nimesema Leviticus 19:26-32. You can write it down. Kuna mambo ambaye hapa nataka kusema. Unajua wakati wetu wa zamani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kuna wazee wetu wa zamani. They practiced kunywa damu. Hata kuna zile
Metura ilikuwa inayako damu. Simnajua. You get yourself into captivity without knowing. Let me prove it to you. In Leviticus 17 and verses number 10. Leviticus 17, kujunyuma kidogo. Verses 10 asema, any Israelites or any Aryan living among you, among them, who eats bread, I'll set my face against that person who eats bread and will cut him off from his people. Verses 11. For the life of a creature is in the bread, and I have given it to you to make atonement for yourself on the altar. It is the blood that makes atonement for one's life. Hii ni kumaanisha hatu kubarisho kunywa damu. I know I am not controversial, but it is the word of God. Amen. Heri ni kuambie, neno la Mungu lasema kwamba watu wangu kufanya nini? Upotea kwa sababu ya kosa nini? Heri wajue. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. My people are destroyed from lack of knowledge. Hosea 4:6. Because you have rejected the knowledge, I also reject you as my priest. Because you have ignored the law of your God, I also will ignore your children. So, ni vizuri kutii neno la Bwana. Hallelujah. So, when you take blood, when you shed blood, when you kill by abortions or anything, you are entering into captivity. Bwana asifiwe sana. And lastly, Exodus 37, 34, verses 7. Exodus 34, verses 37. Inasema hivi. Keeping 34, verses 7. Maintaining love to thousands and forgiving wickedness, rebellion and sin, yet does not leave the guilty unpunished. Yani huyu Mungu ana maintain upendo kwa ma thousand, kwa maelfu na maelfu, akisamehe wadhalimu na rebellious. Amen. Lakini jambo moja nasema, yet he does not leave the guilty unpunished. He punishes the children and their children for the sins of their fathers to the third and fourth generation. Nimewaambia kwamba huyo kijana nilienda baba yake alikuwa third generation. Na kijana mwenyewe mwenye kuanguka alikuwa fourth generation, the perishing generation. Amen. You can imagine suffering dhambi na huku nyuma. Dhambi ya your great great father just because of lack of knowledge. But there is a way of coming out of it. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata, number three, inheritance sin. Ama kwa lugha nyepesi kidogo, hereditary means inheritance of sin. So you can write hereditary or inheritance, to inherit them, or ancestral covenant. Yeah, hereditary sin of sins. Hii ni dhambi ya kurithi. Bwana asifiwe sana. Kama vile tumesoma in Exodus, lakini sasa Exodus 20, verses 5 inasema, Exodus chapter 20 and verses 5, you shall not bow yourself down to them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealousy God, punishing the children for the sins of the fathers to the third and fourth generations of those who hate me. Amen. Yani Mungu ana punish the sin, ana punish watu kwa sababu ya dhambi.
They are the first, second, third, and fourth generation. They are forefathers. And that's why Biblia usema, is it Lamentation chapter 5 and verse 7? Bahari ambayo inasema kwamba, our forefathers died. Yes, our fathers sinned and are no more. And we bear their punishment. Yani baba zetu walizifanya dhambi na wakakufa. Sasa siwacha sasa not our forefathers. Lakini sasa our fathers, mababa zetu. Amen. Walitenda dhambi na wakakufa. Lakini when they were dying, wakati walikufa, haiku imefika wakati wao wakuwa punished. Remember, when Abraham, Mungu alipo mnenea, alimwambia kwamba, ninataka kukutuma kivizazi vyako, zitaenda katika inchi ya utumwa. Na zitarudi baada ya the fourth generation in Genesis. Ya kwamba, baada ya the fourth generation, watarudi katika inchi hii ya Canaan. Ili, the Amorites, dhambi zao zitakuwa zimekomaa. So that waharibu, waondoe. Amen. Bwana asifiwe sana. So, kuna wakati dhambi hukomaa. Amen. Inaweza kuwa baba zetu walikufa, walitenda dhambi. Na dhambi zile hazikuwa zimekomaa, za kuwa punished. Did you get this one, brethren? Sasa, wakati Mungu anakuja kupunish hawa baba zetu, anakuta kwamba walikufa. So, na kwa sababu amesema yeye anafikishaga hasira zake kwa generation ya kwanza hadi ya nne. Amen. Ukifika ya tano you are out of that captivity. Amen. But you can imagine. Hallelujah. But I want to promise you there is a way of coming out of it. The good out of it ni ya kwamba kuna njia ya kutoka ndani ya mateka yale. Kumbukeni, tulianza last week with Isaiah 42 verses 22. Nilikuwa nasema ya kwamba, watu ya Mungu wamewekwa ndani ya gerezani. Na wamekuwa katika ile mashimo. They are plundered, they are rooted in prison. And they are put in pit. Amen. Lakini they are lacking somebody to say, restore them. Amen. And here we are today. We are saying be restored. In the name of Jesus. Sisi dhambi ya wale watu ambayo ni mababa zetu. Azita watudhuru. Iyo hatuta kubali. Kwa sababu we shall be righteous before God. Tutazingatia utakatifu. Now we are not going to suffer the sins of our forefathers. Praise the name of the Lord. Lakini yale ambayo walifanya mazuri, wakatenda mazuri, wakafa kama wajalipwa. Wengine walitenda mazuri, wakafa. Kama wajapokea mashamba ambayo ilikuwa ni zawadi. Izo tutapokea. The good ones we receive it. But the bad ones we don't, we shall, is not our portion. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So, ninisema ya kwamba, inheritance sins of hereditary sins, ni ya izo my ancestral covenant. Kama yale ambayo nimesoma in Exodus 25. And also, Genesis 19, you can write Genesis 19 verses 30 to 36. I know teaching sometimes will make you sleep, but I believe you are not sleeping. Are you sleeping? Hallelujah. Because we must come out of this captivity. Hii mambo ya shida kila wakati. Ya kwamba ati pesa ikituona inakaa mifuko zetu ni kama zimeraruka. Iyo hatutarudia. Amen. When they come to us, they stick and they work for us. And I'm prophesying this to you, even those who are watching us from outside and taking this message, praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati unafika na umefika, akwamba, our passes azitararuka tena. Unajua kuna wakati, many people came to me, ananiambia akwamba mchungaji niombe, kwa sababu mshahara wangu, aionagi mshahara ingine ya mwezi mwingine, yani mshahara wa mwezi hii, haitaona ile ya mwezi huu mwingine. Inakuwa imemalizika mbele. Amen. Yako lazima ione zile zingine. Lazima ziwe na continuity katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord.
So Genesis 19:36, man became a servant of sin by an act of the will, expressed in the words choice and desperation. Man became a servant of sin by an act of the will. If you remember, in that Genesis 19 from verses 30, inaongea juu ya Lot. Simnakumbuka Lot na wasichana wangapi wawili ambao walisema walitumwa mlimani. Wakasema badala ya kwenda pahali mlimani walitumwa na Mungu. Biblia inasema kwamba wakaogopa wakasema tutume katika this small city. Kama Mungu amekutuma pahali in a wide place, accept it. That's a big blessing. Hallelujah. Wakasema tuacha twende hii kamji kadogo ili tuzipokoe maisha yetu. Lakini baadaye walienda mlimani. Baada ya kwenda mlimani walitenda dhambi ambayo ni mbaya sana. Amen. Si mnajua, you shall read from chapter 19 from verses 30 to 36. Vile hawa wasichana wa Roti kwa sababu si mama yao aligeuka akawa kama nini? Jiwe la nini? La chumvi. Sasa walienda pale baba yake na wasichana wawili. Wakamfanya baba yake akuwe mlevi ili wazae na yeye. So hiyo dhambi, inheritance of that sin, ilifanya the Amorites. Na unajua Mungu alichukia the Amorites with passion. Amen. Hallelujah. Na alitoka kutoka kwa those families. So we are not going to inherit those. Katika jina la Yesu. I don't know whether you have, yes, we have a little bit of time. Amen. Hallelujah. Let me talk about one person in the Bible. Ambaye alinherit shida na hata hakuingia mji wa Kana. Moses, right? Moses. Moses, kila moja najua Moses. Amen. Moses was from a Levite mother. Moses was a Levite as his mother and father were. Lakini kuna kitu ambaye alinherit ambaye ni hasira. Amen. Praise the name of the Lord. Ukisoma katika Genesis 49 and verses 5 to 7, inaongea juu ya jamaa aliitwa Simon and Levi. Na kwa sababu Moses alikuwa mama yake ni Mlevite na baba yake ni Levite. So walikuwa Levi, Simon na Levi walikuwa babu za Moses. Amen. And when Jacob was blessing or was talking about Levi and Simon, in verses 5 to 7, asema, their wands are weapons of violence. My soul don't come into their counsel. Are you there? My soul don't come into their council. My glory don't be united with their assembly. For in their anger, they killed men. That's where I was looking. In their anger, they killed men. Kwa hasira zao, ya Levite, ya Levi, na Simon, waliua wanaume. Amen. And then, in their anger and hamstrung, oxen as they preached, cast be their anger, so fierce, and their fury so cruel. I'll scatter them in Jacob and disperse them in Israel. Hii ni kumaanisha, si walilaaniwa, Levi amelaaniwa. We are looking about Levi sasa. Levi alilaaniwa. Na kwa sababu alilaaniwa na baba yake Jacob, kwa sababu ya hasira yake. Sasa hapa kumekuja kijana ambaye mama yake na baba yake walikuwa Levites. Walikuwa wamezaliwa na yule Levi. So, huyu nani Moses, Levi alikuwa grandfather ya nani ya Moses. Moses, kitu ya kwanza. There are three, four things or five things that he did. Number one, he inherited anger from his grandfather Levi. Hiyo tumesikizana hiyo. Amen. He inherited anger from his grandfather Levi.
Did you get this one? Uyu Moses alikuwa mtu ya hasira. Lakini alikuwa ameinherit hiyo hasira kutoka kwa babu yake Levi. Ambaye alikuwa amekasiriwa katika Genesis 34 verses 25. Genesis 34 25. Bahari ambapo walikasirika sana kwa sababu ya dada yake kunajisiwa. Amen. Praise the name of the Lord. So, he inherited anger from his grandfather, father Levi. Number two, kitu ya kwanza, he killed an Egyptian. He killed an Egyptian. Out of anger, kwa hasira yake, alifanya nini? Alimuua Misri. If you read in Exodus chapter 2, verses 11 and 12, inasema ya kwamba, Exodus chapter 2, verses 11 and 12. One day, after Moses had grown up, he went up to where his own people were and watched them at their hard labor. He saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his own people. Verses 12. Glancing this way and that, alipotazama hivi na hivi, upande na upande, akaona hakuna mtu anamuona, and see no one could see him. He killed the Egyptian and hid him in the sand. Ni kwa sababu ya hasira ya kuona huyu Egyptian wanapigana na Mwisraeli. Akakasirika, akaenda akaua yule Mmisri, akamzika kwa nyamchanga. Iyo ni hasira ya kwanza. Ya pili, he struck the lock in the anger instead of speaking to faith. He struck the lock in anger instead of speaking to faith as authorized by the Lord. He struck the lock in anger. That is in Numbers chapter 20, verses 6 down. Alipoambiwa na Mungu, nenea hili jiwe, watu wa Mungu wakupate maji. Alienda akakasirika, akapiga jiwe. Amen. Aliita watu katika kusanyiko. Kasema, Moses and Aaron went from the assembly to the entrance to the tent of them, the glory of the Lord appeared to them. And then, the Lord said to Moses, take the staff. This was, praise the name of the Lord. Where it is struck there, it is in Exodus chapter 17. Exodus 17, try 17 verses. Okay. Take the staff and you and your father, your brother Aaron, gather the assembly together. Speak to the lock, yeah. Speak to the lock before their eyes, and it will pour out its water. So, aliambiwa namna gani? Anene nini? Anene jiwe. You will bring water out of the lock for the community, so they and their livestock can drink. Verses 9. So Moses took the staff from the presence just as he commanded him. And then he and Aaron gathered the assembly together in front of the lock. And Moses said to them, listen, you rebels, must we bring you water out of this lock? Then he do in verses 11. Then he raised his arm and struck the lock twice with his staff. Kumbuka aliambiwa namna gani? Ananea jiwe. Lakini kwa sababu ya kasirisho na hawa watu, alienda akachukua ile fimbo, akapiga nini? He inherited this anger from his grandfather. Bwana asifiwe sana. Akakumbuka, you know, there are times God wants to exalt himself by doing something. Anyway, hallelujah. Unakumbuka wakati ambapo
Moses alitoka Moses na wana Israeli walitoka Misri. Pale katika Red Sea in chapter number 14. Biblia usema kwamba walipofika pale walifanya namna gani? Wa Misri waliwafuta nyuma na pale mbele kuna nini? Red Sea. You know, I'm asking you questions so that you may not sleep. Amen. Bwana asifiwe. Lakini alipoenda kulilia Mungu, Biblia inasema Mungu akamnenea akamwambia, "Why are you crying? What do you hold on your hand?" Akasema ana nini? Ana fimbo. Hiyo fimbo aliambiwa gonga maji naye. So, kuna wakati ya kugonga, kuna wakati ya kunenea. Hallelujah. So Moses hakugundua ya kwamba kuna wakati wa kugonga. Hata kama aligonga maji katoka. And this is the reason many ministers and many people ambaye they are diviners, they just use one, wanatumia kajia kamoja ambaye waliona Mungu amepitia. Amen. They are forgotten. Jia za Mungu ni mingi na ni sio kama za binadamu. The Bible says, kama vile kuna utofauti wa bingu na nini? Na dunia. Ndio jia za Mungu ziko tofauti. So, Moses aligonga jiwe. Na hapo ndipo Mungu akamwambia, "You shall never enter into the land of Canaan." Sindio alimwambia? Na ujue ya kwamba kuna dhambi mingi alikuwa amefanya. Alikuwa kwanza amesema, ameambia Mungu one time, ati hawa watu ni mimi nimezaa. Do you imagine? Anauliza Mungu hivyo. Sio ni kumtusi. But God, kwa sababu alitaka kujitukuza, alimwambia nenea jiwe nijitukuze. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And that's why akuingia katika Canaan. Number 4, he threw the tablets down due to anger. Unakumbuka, you can write Deuteronomy chapter 9 verses 10. Unakumbuka wakati alienda kuchukua the 10 commandments mlima Sinai. Do you remember? Aliporudi, alikuta wana wa Israeli waliwasi Mungu. Wametengeneza dama ambaye hii dama, hallelujah, Bwana asifiwe, ambaye hii dama wanaiworship. Akakasirika, akatupa ile nini? Ile the 10 commandments ikiwa ilikuwa ni craved kwa jiwe. Akaitupa, ikavunjikana. Amen. Hasira. Inherited curses. So, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. And the last one, it is the culture. The culture. Culture ni utamaduni, sindio? Utamaduni. Kuna events zingine ambaye, some events during traditional marriages, ama childbirth or death ceremonies, zinatuleta katika captivity. Amen. Zinatuletea umateka. Sa zingine, marriages. Tunajua kila tribe, in over 40 tribes of Kenya, and not only the Kenyan tribe, even the entire world, kila kabila ina nini? Ina culture yake. Kuna zingine ambaye sio za kiungu. Amen. Kuna zingine ambaye lazima tukiokoka, lazima tujiepushe nazo. Amen. I know, ninakuambia mambo ambaye ni magumu. But this is the truth of the matter. Lazima, some other cultures, we have to forsake them. Kama tunahitaji kutoka katika umateka, na kuingia katika dhambi, kuingia katika shimo, lazima tuachane na some other cultures. Amen. Tukatae, tuseme sisi hatufanyagi hivyo. Hata kama ni marriages, kama ni wakati wa kupeleka dowry, kama wewe umeokoka, hata heri ukatae kuoa lakini uingie mbinguni. Amen. I know I'm preaching something that's so hard today. But may I tell you the truth?
heri uishi ukiwa mansoro ama badara uoe na ukaingia katika moto wa daima milele. Heri, oh my God, heri kupenda Mungu na kujiepusha na such kind. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. But I want to thank God. Next week, I'll talk about what we must be done to free the captive. I don't want to bore you so much. Kukweka na mambo mengi sana. Nimesema next week, we shall continue with what must be done to free the captive. What must be done to free the captive. Amen. I have said there is a way of coming up. The same thing ya kwamba last Sunday, tuliona ya kwamba there is a way of coming out. Ya tukaona in John chapter 11, 41, 43, inasema, if you believe it, sindi ilikuwa nasema. But today, tumeongea juu ya inheritance of sins. Amen. But there is a way of coming out of it. In Jeremiah chapter number 31, and verses 29. Jeremiah that one and verses 29. Inasema hivi. In those days, people will no longer say, is of those days ni siku hii. Amen. It is today. The father have eaten so are grapes and the children's teeth are set on edge. Yani, siku hizo ambaya ni siku hii ya leo. Watu watasema ya kwamba, mababa zetu wamekula msabibu mkali na watoto kung'oka meno. Hallelujah. Can you take it as yours today that you are not going to inherit the curses, the ati baba yako akule mizabibu mikali, ama tuseme ya kwamba kwa sababu wengine wajui mizabibu niseme ya kwamba pilipili, yani ukule pilipili, baba yako akule pilipili na ukali ukuje kwa watoto wake, haitakubarika. Amen. Verses 30 inasema nini? Instead, everyone will die for his own sin. Kila mmoja atakufa kwa sababu ya dhambi zake. Whoever eats or grapes, his own teeth will be set on edge. Ukila mizabibu mikali, wewe meno yako nitavunjika. So, kitenda dhambi, dhambi ambayo taulizo ni dhambi ambayo umetenda. In those days, na mimi nasema in today's, siku hizo ni siku ya leo. Hatuta inherit kama Moses vile inherit kutoka kwa Levi. Levi alikasirika, akatairisha kina Shechem na vijana wa pale. And that day, wakaenda wakawaua wote vijana pale. Kwa sababu asira. Nae Moses aka inherit that anger. But in those days, hallelujah, people will never say that their forefathers wamekula mzabibu mkali na meno ya watoto inavunjika. Haitavunjika kwako. Hautarithi laana ya baba yako. Iyo tunakataa katika jina la Yesu. Verses 31 inasema, the time is coming. Wakati unakuja, saa inakuja na imefika sasa. Declares the Lord. Asema Mungu wa majeshi. When I'll make a new covenant with the house of Israel. God is making a new covenant with the house, with this temple today. God is making a new covenant with you today. Ya kwamba baba yako hata kama alikuwa mwizi, wewe hautakuwa mwizi. Kama alikuwa msherati, wewe hautakuwa msherati. Kama alikuwa fukara, wewe hauta inherit ufukara. Kama alikuwa muuaji, hauta inherit uuaji. You are not a murderer. Hata kama alikuwa mchawi, hiyo mafarafaranaria zake hautarithi wewe. Haitaangamiza wewe. Kwa sababu, the time is coming, declares the Lord. When I'll make a new covenant, ninafanya maagano. Hallelujah.
Si Mungu afanye maagano na wewe. Afanye maagano siku ya leo. Ya kwamba tunapoenda kusoma na kuelewa juu ya what must be done for us to come out of the covenant of the captivity. Lazima maagano tufanye na Mungu. Praise the name of the Lord. May the Lord make covenant with us today. May Lord write today na kidole chake ya kufanya maagano na sisi. Ya kwamba sisi hatutavunjika meno yetu. Pari baba alikula mizabibu. Pari baba aliiba. Pari aliua. Pari alifanya usherati. Ati watoto wetu watakuwa usherati. Tunasema hapana. Weka kitabu yako na usimame. Useme hapana. Wewe na watoto wako. Wewe na urithi wako. Hautarithi mere mababu alifanya. It is the word of God. Inasema kwamba the time is coming. And the time is now. The time is coming. And the time is now. Declares the Lord. When I shall make a new covenant with the house of Israel, with this house, with you today. God is making a covenant. Na wewe siki ya leo. Haijalishi mama yako alitoka wapi. Haijalishi baba yako alitoka wapi. Haijalishi walifanya namna gani. Wae walikuwa waovu. Hiyo hatujali. Haikuwa ni sisi. Hiyo hatujali. Haikuwa ni wewe. God is making a new covenant. May the Lord make a covenant today. With you today. A covenant of righteousness. A covenant of richness. A covenant of righteousness. Today. Ya kwamba watoto wako. Hawata ulizwa. Mambo ambayo ilitendwa na baba yako. Hawata ulizwa. Mambo ambayo ilitendwa. Na watu wana huku nyuma. Haijalishi wewe huku umezaliwa. Na wewe umejitenganisha. Nachukua nguvu na mamlaka. Na kutenganisha. Na kila mapepo ya kulithi. Kila mapepo ya kulithi. Na kutenganisha. Na kata kila kitovu ya mapepo. Ya lineage. Ya uchawi. Lineage. Ya magonjwa. Lineage. Ya ufukara. Katika jina la Yesu.